Wapi kelele ya Gwash? Gwash, now we introduce our Boki. Askika. Iko sawa. Oh, si unajua lazima tutajamia na Boki au sio? Kabisa. So hapa tuko na Team Psycho. Wana itwa Ndwati, wana itwa Jose. Kuna ngoma tunaka mku lounge, inaitwa Patia, wenye wamesikia, huyo ndiye aliproduce, anaitwa Kuru. Yeah. Dancer, anaitwa Yante. Yeah. Huyo ni kanali kama na meza ya Katambe, sio? Katambe, Katambe. Hapo sawa. Gwash, unajua kuna watu walitoa prophecy ya kwamba you know genge tu nitaisha, ya kwamba Gwash ataisha, lakini bado huko ngo ungependa kuambia nini hao prophets of doom? Hakuna kitu inanga mwisho. Naona. Kila kitu ina mwisho. So mimi kitu ningetaka kusema, mtu ajisaidie. Saa zile kasa hivi yenye una hit, unapata magigs, hiyo pesa tumia vizuri juu kuna mwisho wa kila kitu. Kwa hivyo mimi siwezi sema kitu itaisha. Hiyo ni mambo ya Mungu. Na tukumbushe, yani pale chuo unasoma nini yani? Nasomea IR, nafai kuwa ambassador, international relations. Umemaliza au bado? Niko 4.2. Year 4. So uko graduation lini ndo tukuje tuwabebe? Next year March. Next year March. So mumeshika, si ndio? Yeah, inshallah next year March tutaenda kuwabeba. Yama na kuwe ambassador. Hiyo design. So una balance vipi? Yani kuna muziki, kuna bogi hapa hivi, you know, una balance vipi haya maneno? Oh, pole nimekublock, acha nisimame hapa. Ndio uonekane. Una balance vipi? Unajua kuna zile siku mtu huko free. So zile siku niko free ndio naenda nafanya muziki yangu. Weekend jo kunanga shule ndio nafanya videos, kwa hivyo haijanikimbiza. Yeah. Na uko passionate sana, one of the many times nimekusikia unaongea about going back place ulitoka, uki uplift wa same. So tuambie any more projects that zina come up, na pia maybe pia waongee watuambie about the new music. Last year mliona nililalisha kiasi. Lakini si ati nililalisha, nilikuwa nishafikisha goals zangu. So kila mtu anakuanga na goals zake za mwaka. So mi last year nilikuwa nimefikisha zangu. Sasa hii mwaka ni kukaa na ubaya. Wenye walikuwa dhani nimelala, ndio mlikuwa mmelala. So kwanza sasa hii Patia, yeah, songe songe, ngoma mingi zinakuja. Yeah. Hapo sawa. Acha tusikie boy pia. Yeah, asante sana. Yeah man, tuambia ni reintroduce yourself kwanza pia. It's your captain Josephil representing Team Psycho, Team Psycho. Kata tenje, ashasema. So tuambia ni about you mume perform hapa hivi. Kuja inside at least no mukae pamoja. Na pia weji introduce man, Mr. Kwa majina naitwa Ndwati na Autatis Team Psycho. Ndo hao sisi Team Psycho. Wow, wow. So tuambi about yungu wa perform sasa hivi. Ali? Your song wa perform sasa hivi. Oh, kuna ngoma tume drop juzi. Inaitwa Umejibeba. Beba. Iko YouTube. Hii mulieni. Is it out of personal experience? Kuna mshia likuwa beba, mkajaribu kurusha mistari, akakataa mafomu ilikuwa vipi? Ni msupa nilisuka. Akaniringia. So nikaona the best way kumongelesha ni through mziki. Na ikamfikia, acha kuringa. Yeah. Hapo sasa. Wapi kelele jo? I like it. I like it. I like when you write stuff out of personal experience. Inakuanga poa tena sana. So you're about to perform a brand new song, Gwash, to be about the song pia. Najua naona nimebanja sana. Sikanali pia kapitan. Biga fingine kubwa sana. Najua si ni mazee Moy University alumni hiyo najua. Yeah man, yeah. Ngoja. Wapi kelele ya Moy University? Yeah, kubwa sana mazee. Yeah, so naitwa Kanali K4, Kanali Kapitan Udanos. Wanasemanga mimi ni boss man hatari. Na napenda peng peng akidu nini wapi? Hata siwaambi hiyo. Mazee leo tuna launch party yango mandechu inashuka. Stapo ita wa bam bam ba. Tukona yano yano ma yano.
Yano, I know that thing. All right, watch out to skiz and go on my baby. But, okay, I could have much of any of your same sins. Kimi Madaini Lihamamta Munju Gwash. Okay, so to answer Nayo Kwanza. Aya, acha tuone. DJ uko nayo? Kwa sababu request inakuja tu. Nilihama mtaa alafu ndo. Yeah, go ahead. Willis Kiasi. Mimi hapa naitwa Yante. Official dancer. Of Fat Boy hapa. Yeah. Sasa leo nataka kupita na mmoja. Anaitwa Iano Mambling Bling. Leo ni bash yake. Hayuko hapa Team Psycho. Team Sai iko. Yeah. Pali yako askie best. Na imbabe mbaya sana. Sawa. So to answer na the new song ama the new one kwanza. I want to answer na the new one alafu mutahama. Simuli hama mta. So answer na yompia alafu ndo. Yiko evo. Sawa Gwash? Sawa. Yeah. Hey, niaje. Naitwa Deskuru. Mindo niliwapatia Mbigi G. Wacha ni mumunyeko njugu. Na sahi tumekuja napatia. Big up sana watu wangu wa shule bana, nimepokea salamu zenu kabisa. Hapo sawa, from Big G Jugu sasa mnawapatia hiyo designer. DJ, drop the beat.